sia sisa kilio kilichonijia na kama siku nitajua kilio cha sanamu na gomora imezidi nami kuongezeka basi nitashuka sasa nione kama wanavyotenda nikia sisa kilio kilichonijia na kama siku nitajua. Utamwangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Mana akasema Ibrahim utaharibu kwa sababu ya wale wenye haki. Wakiwepo 50 utaharibu. Mana akasema Ibrahim utaharibu kwa sababu ya wale wenye haki. Wakipungua 5 utaharibu Bwana. Mana akasema Ibrahim wakiwepo 40 je? Bwana akasema karibu Ibrahim sitaharibu kwa sababu ya wale wenye haki. Wakiwepo 30 utaharibu Bwana. Bwana akasema Ibrahim sitaharibu kwa sababu ya wale wenye haki. Wakiwa 20 utaharibu. Bwana akasema Ibrahim sitaharibu kwa sababu ya wale wenye haki. Mara hii samehe Bwana. Sitaharibu kwa sababu ya wale wenye haki. Wakiwepo watu kumi utaharibu. Bwana akasema